Keke, na right. Siangali flank tena, siangali flank. Yani uchange gani yako tena na right. Basi wewe hapa. Ako nyuma meza, nyuma meza. Oi, tumeplan up na nani alko? Oi, nini? Ingia po, Mike ingia. Ako melala tu hapo chini. Baka menyona. Dani. Bendi, bendi, bendi. Ah, kwa nini udanda? Kwa nini udanda? Kwa nini kata hapo? Hata jaya kupushi hapo. Usijali jo. Hiyo aiza mekuwa roo safi. Mi hapo mini siblemiwe. Mosee unakuja mbele yangu ni kishuti. Haa unablemiwa lakini. Hapo mini siblemiwe. Sei, nesiku blem. Na ulinipata hapo. Ulinipata hapo. Mosee nitoe, nitoe video. Nitoe video. Nitoe video. Nitoe video. Na mini siblemiwe hapa. We mosee unakuja mbele yangu kifanya nini? Wacha nitatoa. Jeki. Nitatoa. Nitatoa. Skia, skia. Nitatoa basi. Okay. Aizome sema, unaacha kuhold flank.